alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Karibuni katika channel yangu ya Faith wa Zanzibar and Faith the Genius Graphics. Katika tutorial yetu ya leo au katika tutorial ya mwendelezo wetu wa leo, ningependa kuwafundisha jinsi ya kukata picha kwa kutumia Adobe Photoshop bila kutumia muda mrefu. That means kukata picha haraka mara moja tu ama kwa dakika 5 unakuwa umeshamaliza. Utakachokifanya, utafungua Adobe Photoshop yako kama unavyoona nimeifungua ya kwangu. Utakwenda katika file, utakwenda katika open kwa ajili ya kuweka hiyo picha ambayo unataka kuikata. Picha yangu ya leo mimi nataka nikate picha huyu mdada kama unavyomuona hapa. Nitai-open. Hiyo ndio picha ambayo ninayotaka kuikata kwa siku ya leo. Kinachofuatia, nakwenda katika select, nakwenda katika color range. Nitakachokifanya, nita color range ile picha au background ambayo nataka niitoe kwenye picha yangu. Alafu nitaongeza fatness hapa kwa kumaanisha kwamba Adobe Photoshop ichukue rangi ile background ambayo nataka kuikata, ila iniachie yule mtu ambaye nataka nibaki naye. Kama unavyoweza kuona hapa, still rangi ya mtu ambaye nataka endelee kubakia ipo na rangi nyingine ambayo imekaa pembeni hapa, still bado na yenyewe inaonyesha itaendelea kubakia. Usipate wasiwasi. Utakachokifanya wewe uta okay. Baada ya kusha okay, color range yako itaonyesha hivi. Kama unavyoweza kuona imekata background, lakini still bado kuna sehemu nyingine imebakia kama unavyoweza kuona. Utakachokifanya, utakwenda katika quick selection, utabonyeza katika add quick selection. Katika plus quick selection utaongeza kule ambako nataka ile, katika zile sehemu ambazo zilizobaki na wewe ulitaka ziondoke kwenye background yako kama unavyoweza kuona hivi. Hapo tayari. Baada ya hapo unaweza kuona picha yetu iko kamili kwa ajili ya kukatwa. Kinachofuata, utakwenda katika refinage. Kabla ya kwenda katika refinage, kwanza utakuja katika select, uta inverse kwa kumaanisha kwamba Adobe ichukue yule mtu tu ambaye unamhitaji, sio background. Baada ya kuinverse, utakuja katika refinage kama unavyoweza kuona hapo. Tunaonyeshwa tayari mtu wetu imeshakatwa background, tumebakiziwa mtu wetu, lakini kama unavyoweza kuona kuna rangi ya blue imebakia kwenye nywele. Kwa hiyo kinachofuata, utaifuta hii rangi ya blue ili iweze kuondoka, ubakie na mtu peke yake akiwa hana rangi. Baada ya hapo, hapa katika output 2 utaselect new layer. Baada ya hapo utapress okay. Kama unavyoona Adobe tayari imeshakata background yetu na imetubakizia yule mtu ambaye tulikuwa tukimhitaji. Na tutakachokifanya baada ya hapo, tutaingiza background nyingine ambayo utaselect katika layer ya zamani. Utakwenda katika file, utakwenda katika place, utachagua picha ambayo unataka kuiweka kama background, utai-open kama unavyoweza kuiona hapo. Size ambayo naitaka hapo. Baada ya kuweka size ambayo naitaka, tayari background yetu inakuwa imekaa hivyo kama unavyoweza kuona. Ila sasa ukiangalia background na mtu wetu, ina maana tayari kuna define kidogo au tofauti kidogo katika background na mtu. Ila tutakachokifanya, hii background yetu tutakwenda katika filter, halafu tutakwenda katika blue, kisha tutakwenda katika Gaussian blue. Fahamu, tutaiongeza kidogo ili ilete smooth fulani hivi. Baada ya hapo utapress okay kama unavyoweza kuona. Asante kwa kufuatilia tutorial yangu, na pia usiache kusubscribe katika YouTube channel yangu. Link hiyo hapo chini kwa tutorial zaidi. Na kama una swali unaweza kuuliza kupitia namba ya simu ambayo ipo hapo chini au itapita hapo. Kama una maoni pia una hoja, basi unaweza kuchangia hapo kwa kucomment, ila usisahau kusubscribe channel yangu.
na kushare video zangu. Asante sana.